Karibu katika kipindi cha TANROADS mkoa kwa mkoa kinachohusu ujenzi wa miradi ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege. Tupo mkoani Arusha katika barabara ya Arusha bypass yenye urefu wa kilomita 42.4. Engineer Reginald Masawe ni meneja wa TANROADS mkoa wa Arusha, anatuelezea umuhimu wa barabara ya Arusha bypass kiuchumi na kiutalii. Tuna barabara ambayo ni Arusha bypass. Barabara hii nayo imezinduliwa mwezi wa 6 mwaka huu. Ilijengwa kwa zumuli la kupunguza msongamano katika mji wa Arusha, na sasa hivi inatumika zaidi na magari yanayotoka katika bandari ya Mombasa na bandari ya Tanga kwa kupeleka mizigo inayokwenda nchi jirani za Rwanda na Burundi. Mpaka sasa magari yanokwenda Rwanda na Burundi yameongezeka sana, na tuna takriban ya magari 100 yanapita kwenye mizani yetu ya makuyuni, ambayo ni ongezeko kubwa sana. Na hii inaonyesha inaendelea kukuza bandari yetu ya Tanga na nchi jirani za Rwanda na Burundi. Kwa tunaendelea kuisimamia miradi yetu katika mkoa wa Arusha na ku make sure tunaenda kuijenga na kuweza kukuza uchumi wa nchi na uchumi wa utalii. Arusha bypass imejengwa ili kuruhusu magari yasiyoishia katikati ya jiji la Arusha kupita pembezoni mwa jiji na hivyo kupunguza msongamano. Baada ya bypass kukamilika, magari ambayo safari zake si za kuishia katikati ya jiji yanatumia bypass tajwa ili kukwepa msongamano wa magari katikati ya jiji la Arusha. Barabara hii ina faida kubwa sana, au serikali iliona umuhimu wa kujenga barabara kutokana na kwamba mji wa Arusha umejaa. Barabara ilikuwa ndogo, magari yasiyo na ulazima kupita ndani ya mji wa Arusha, yanaoenda Nairobi, yanaoenda Singida, yalikuwa yanapita katika mji wa Arusha. Lakini baada ya ujenzi wa barabara kujengwa, sasa hamna kama magari yanaenda Singida, yanaenda Nairobi, yanaenda Dodoma, kama hayana ulazima kupita katika jiji la Arusha hayapiti. Yanatokea usa, yanachepuka, yanaingia katika barabara ya Afrika Mashariki. Kutokana na umuhimu wa barabara hii na barabara zingine zote zilizojengwa na Wizara ya Ujenzi, napenda kutoa wito kwa wananchi wote kutii na kuzifuata sheria zote zilizowekwa na Wizara ya Ujenzi ili kulinda barabara zetu. Hii ni pamoja na kutokuvamia maeneo ya hifadhi ya barabara, kutokubeba mizigo mikubwa inayozidi design ya barabara, kutokuharibu samani zote za barabara ili barabara hii ziweze kudumu. Faida kubwa tunayopata kwa hii barabara ya bypass kwa ujumla kama barabara East Africa inatusaidia. Kwa mfano mimi nikiwa nimetoka Longido nikiwa naenda Moshi moja kwa moja, sina haja ya kupita ndani ya jiji la Arusha kwa ajili ya jamu ya hapa na pale. Napita nafika Ngaramtoni na cross na pakamata hii bypass na kuja kutokea hapa Usa, tayari naunganisha mpaka Boma nikiwa bila sijapata jamu ya kusimama hapa na pale. Tofauti na nyuma ulikuwa ukipita katikati ya Arusha mjini unaweza kusimama hata zaidi ya lisali moja ukisogeza mguu hapa na pale, umeingia hata hapa na pale, kwa hiyo inarefusha mwendo sana. Kwa hiyo tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa kuendelea kuboresha miundombinu kama jinsi ilivyo, wananchi wake tunafurahia.
Kwa kweli barabara ya kupita kwenda mjini ilikuwa inatuwekea jam sana kwa sisi watu ambao tunaenda Dodoma, hata mtu wa kwenda Nairobi. Pia naishukuru serikali kwa kutuondolea jamu kwa sisi ambao watu tunaenda Nairobi, Dodoma. Hii barabara imekuwa ni msaada sana kwetu kwa sisi madriver. Kwa barabara hii ya bypass kidogo imetupunguzia adha ya jamu mjini, hapo mjini. Na kingine tunashukuru serikali kwa kupunguzia hii barabara, kujenga hii barabara. Mwanzo tulikuwa tunapita barabara ya mjini ilikuwa inatupa adha ya jamu kwenye barabara ya mjini, lakini kwa sasa hivi kidogo afadhali, tunaangalau kidogo tumepunguziwa jamu.